En Jesucristo, apelo a mover pelo. Va a conocer. Me me voy a limitar. Na watu kwa mara ya kwanza mara nyingi huwa napenda kuuliza hivi baada ya mwaka mmoja au miaka miwili utakuwa wapi na utakuwa unafanya nini? Sisi kama nani hapa unajibu baada ya mwaka mmoja au miwili utakuwa wapi au utakuwa unafanya nini? Inawezekana kwenu ikawa rahisi kama sana kwamba jamii na
vizuri sana pia ku vile jamii inaanza kuona kujaribu kuwa yani vile kuenenda vile watu wanavyotarajia uwe. Kwa mfano kama wazazi wanajinyima wanakugharamia wewe kwenda kusoma, wanatarajia kwamba huyu una mategemeo fulani, kwamba kuliko mimi nile kuku moja nile kitu kingine chenye gharama nafuu zaidi, ili mwanangu aende akajiendeleze, kwa sababu una matumaini fulani makubwa zaidi ya huyu kuku wa leo. Vile vile kwa serikali yetu inawekeza sana kwa vijana. Mkurugenzi wangu mkuu Kanali mstaafu Simba Kalia juzi aliwauliza kwa kipindi hicho vijana, Mwalimu Nyerere aliwauliza hivi future Tanzania ni nini, watu wakajibu majibu tofauti tofauti, lakini mwisho siku jibu lake future ya Tanzania ni mimi. Yani kila mtu anapo kama mwezeshaji wetu Kimaki alituuliza kitu kama hicho, kwamba yani kama ni mtu mmoja basi itakuwa kupata maendeleo basi itakuwa ni mimi. Vile vile kwa future ya Tanzania, ujue wewe ni future ya Tanzania. Yani ukijibakisha nyuma, ujue unarudisha nchi yako nyuma. Serikali inawekeza, inatoa mikopo kwa elimu ya vyuo vikuu, hata ukienda mtaani mapato ya halmashauri ya 10% angalau 4 inatengwa kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo utaona kwamba jamii inayotuzunguka hadi serikali yetu inawekeza sana, matarajio makubwa kuhusu sisi. Kwa hiyo tujipange. Ukiulizwa unatarajia kuwa nani, ujue, yani uweke mipango yako vizuri, alafu uweke pia mkakati wa utekelezaji. Sasa kuna swali hapa, samahani kama nachukua muda mrefu sana, na naamini kwa kawaida huwa sio mwongeaji, lakini angalau leo nimeongea kidogo. Swali linasema, kijana wa kike apambaneje na changamoto ya rushwa ya ngono hasa wakati wa masomo na katika kutafuta ajira? Mimi huwa nasikia tu hii habari ya rushwa ya ngono, na huwa najaribu kutafakari hivi inawezekana kweli kwamba mtu unahitaji kufaulu labda upate grade A, kwa hiyo ukajiuze kwa mtu ili upate A. Seriously, inawezekana kweli? Au unatafuta ajira? Yaani ukiona mpaka unaenda kujitoa wewe ili upate kitu fulani, ujue huna uwezo. Yaani sijui una uvivu au kitu gani sasa. Yaani nashindwa kuelewa vizuri. Lakini kama unataka A, si usome upate A. Yaani komaa kitabu ili upate kile unachokitaka. Kwa sababu mwezeshaji hapa alikuwa anazungumza habari ya GPA. Yani there's no way ukawa na 3.8 and above alafu ukahitajika tena kutoa rushwa ya ngono. Yani wewe umesha qualify. Rushwa ya ngono ya nini? Au kwenye kazi umefaulu vizuri, yani watakutafuta tu. Ukiona sasa wewe ndio unatafuta sana, ujue hujaweka bidii ya kutosha. Kwa hiyo message yangu kwa ufupi ni kwamba tujibidiishe kwenye kile tunachokifanya, tukifanye vizuri kiasi kwamba sisi tena tusiwe wanyonge wa kutafuta hicho kitu, kumpigia mtu magoti na nini. Hapana, sijui kama na muda zaidi kama dakika moja mbili, niombe story moja mbili tatu hivi. Basi nashukuru, naona muda sio rafiki. Asante.
Asante sana. Asante. Sifu Yesu Kristo. Milele. Asante. Sema nataka kutupa story alafu ameikatisha. Ni afadhali asije sema kama nataka kutupa story. Kama ametuambia bana nawapa story alafu ameondoka. Kwa hiyo tumebaki na mawazo, hiyo ilikuwa ni story na usiku kitu gani? Kwa hiyo ni bora tuache vingine tupe dakika moja hapa tusimbie kidogo kuhusu hiyo story. Asante. Sifu kwa ufupi sana. Niwape historia yangu kidogo. Mimi niliomba wakati nimemaliza form 6. Niliomba angalau vyuo viwili, course ya Advanced Diploma in Accountancy kwa ufupi ADA. Nikapata nafasi ya EFM na nikapata pia nafasi chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino South Mwanza. Nikaopt kwenda Mwanza. Tulipofika tukakaa kwenye orientation pale muda mfupi, alafu kuna kozi nyingi. Baadaye tulipewa mtihani kama wa majaribio hivi, na kiukweli mimi katika masomo ambayo huwa nayaona mepesi sana maishani mwangu na ambayo hata sijisumbui hata kusoma ni hesabu. Sijisumbui hata kwa sababu naweza sana, yani sijawahi kupata B toka ni 80. Sasa tukapewa huu mtihani, kulikuwa kama maswali 50 hivi na nafikiri nilipata yote. Kwa hiyo akaja dean of faculty akaniambia, na tumejadili sana kuhusu wewe, tumeona tukupeleke kwenye course ya Bachelor of Business Administration, course ambayo mimi sikuwahi kuiwaza wala kuiomba. Nikamwambia nitafikiria alafu nitakujibu. Nikaenda kuuliza wenzangu tena walioko kwenye kozi hiyo ya business administration, nikamwambia hivi, kozi yenu ikoje, naiweza kweli? Niliuliza kama watu watatu hivi na hakuna aliyenipa moyo hata mmoja. Mwingine alisema changamoto ya ada, kwa sababu ada kulikuwa na tofauti kama 300,000 hivi. Aniambia basi hilo nitalirudisha, tutafikiria hilo, unaweza tukakupa scholarship tu. Scenario kama hizo mimi zimeshatokea mara nyingi kwenye maisha yangu, kwamba nakuwa kwenye nafasi moja alafu wanani upgrade. Hata kwenye kazi naweza nafanya kazi moja, baada ya muda mfupi sana wanagundua uwezo. Na sio kwamba na uwezo mkubwa sana, najibidiisha tu, naweka commitment kwenye kile ninachofanya. Kwa hiyo hata kwenye kazi huko nafanya kazi kidogo, napandishwa saa nyingine napewa kazi mbili. Hata sasa hivi hapa nilipo, hii kazi nilionayo nimeajiriwa mwaka jana tu, lakini tangu mwaka jana hiyo nimeongezewa, na sasa hivi kwenye kazi ninayofanya na vyeo viwili. Ndani ya muda mfupi sana ni afisa mwezeshaji wa wawekezaji. Ni kazi kubwa tu sana, lakini vile vile ni msaidizi wa mkurugenzi mkuu, na nina uhakika haitapita muda mrefu nitakuwa kwenye kazi nyingine kubwa tu zaidi. Lakini pointi ya msingi ni kujibidiisha kwenye kila unachopewa au kile jamii inavyokutazama au mategemeo yake, uweze kuyadhibiti au kwenda zaidi. Basi hiyo ni changamoto nafikiri nimewapa. Kwa hiyo hata wale wanaosema wanaona rushwa ya ngono ni tatizo sana, mimi naona sio tatizo. Jibidiishe sana, yani uwe juu ya matarajio. Mwezi uliopita tulikuwa tunapata message kwenye mitandao ya kijamii, tunaambiwa Vodacom wanatoa pesa basi watu wengi wakawa na